Mshangilie Yesu tena namna hii. Hebu punga kigelegele na kipigwe. Haleluya. Wangapo wamebarikiwa? Ngapo anasema kweli leo nimebarikiwa. Hata mimi mwenyewe nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono yako juu niombe. Baba mtakatifu, Baba mwenye enzi, Baba mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu, hapana Mungu kama wewe. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unatuthamini. Maana kama siwe Bwana tusingekuwepo. Neema hii ambayo inatembea kwenye madhabahu hii ni kwa sababu yako Yesu Kristo. Bwana umelipenda kanisa kupita upeo. Maana ukamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Na kweli kabisa Bwana, kama si mkono wako, kanisa lako lisingekuwepo. Kama si nguvu zako, kanisa lako lisingekuwepo. Kama si Bwana kutoa uhai wako pale msalabani, kanisa lako lisingekuwepo. Lakini kwa sababu umetupenda kupita upeo, ndio maana Bwana kanisa lako linaendelea. Iko kwenye mtandao, itembee kwa mtu ambaye yuko Bwana kwenye FB, yuko YouTube, yuko Bwana Instagram, mahali popote anapotufuatilia, iwe kwenye Bwana TikTok. Baba natangaza neema itembee na huyo mtu aliyoko kitandani, aliyoko hospitalini, aliyoko nyumbani, kila mahali, hata kama yuko ofisini, hata kama yuko barabarani, hata kama Bwana anaendesha gari lake, anapofungua Yesu Kristo, anaposikiliza, natangaza neema iliyozidi neema zote. Natangaza uzima, iwe kwenye mishipa, iwe kwenye nyama, iwe kwenye bandama, iwe kwenye figo. Huko Yesu Kristo unaweza kutengeneza tena kopya figo. Maana maandiko yanasema mfinyanzi afinyangapo chombo chake kikiharibika, ukifinyanga tena ukasema na mimi naweza kutenda hivi kama Israeli, nami ni Bwana naweza kufinyanga. Nami natangaza ufinyango upya kwa jina la Yesu Kristo. Waliopoza Bwana natangaza roho ya uzima ingie. Bwana waliokata tamaa, naomba Yesu Kristo kainue tena imani zao kwa jina la Yesu Kristo hai. Neema iliyozidi neema zote, Baba natangaza juu ya kusanyiko hili, hata walioko kwenye mtandao, hii neema isiwache katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi, sema amina. Sema tena amina. Mkamate mwenzako mkono, sema nabarikiwa na wewe. Sema tena nabarikiwa na wewe. Sasa unaweza kuketi kwa dakika 5 tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tupeane maarifa. Jamani, si tupeane maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amehubiri vizuri, lakini nataka kuna kitu ambacho wakati tunaongea na watu walioko live, na wewe pia ikusaidie. Ngapa nataka wasaidiwe na wao. Haleluya. Kuna kitu nataka nikufundishe. Kuna kitu kinaitwa kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema kushughulikia kiapo kilichoapwa silini pasipo kujua mimi. Narudia tena, kushughulikia kiapo kilichoapwa silini pasipo kujua mimi. Naongea na watu. Hakuna kitu ambacho kinaletaga shida sana kama kiapo. Maana kiapo kina tabia ya kukumbushwa. Maana kiapo hakunaga, nimesema kinachogopeka kama ni kama kiapo. Namba moja, atusome kwa haraka Biblia. Unaweza ukasema mtumishi unaongea kitu gani? Nimesema kushughulikia kiapo kilichoapwa kwa siri pasipo kujua wewe, ama pasipo kuona wewe. Naongea na watu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Fungua Samueli wa kwanza. Ungepewa maiki kabisa, kae hapa na tusomea. Fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 14 na ule mstari wa 24.
Twende, unaweza kusoma hapo. Narudia tena. Samueli wa kwanza 14 na ule mstari kuanzia wa 20 na ngapi? 24. Nimesema kushughulikia kiapo kilichoapa siri pasipo kujua wewe, pasipo kujua wewe au pasipo kuona wewe. Anaweza kawa aliapa baba yako lakini wewe hukuwepo. Anaweza kawa aliapa mama yako lakini wewe hukuwepo. Anaweza kawa aliapa babu yako lakini wewe kufanya nini? Haukuwepo. Au aliapa bibi yako lakini wewe haukuwepo. Lakini nataka nikwambie, macho ya Bwana yalikuwepo. Nataka Yesu akusaidie, maana wewe huwezi ukatoka, lakini mbingu inaweza kukutoa, kwa sababu mbingu inajua kila kitu. Ndio maana akasema mimi ni niko ambaye niko, tena akasema mimi ni Alfa tena na Omega. Ina maana alikuwepo wakati wanaapa, na mpaka hicho kiapo kipo bado Yesu yupo. Nongea na watu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nataka sauti yako ya ushindi. Kuna mtu ananielewa? Nasema kuna mtu ananielewa. Lakini Yesu alifanya nini? Alikuwepo. Waliapa kwa siri ya kwa huyu mtu hataolewa. Nataka nikwambie, kwa sababu umekimbilia madhabahuni, hicho kiapo kinavunjika, hicho kiapo kinaharibiwa, hicho kiapo kinafutika. Kwani kwa sababu ipo damu ya Yesu inaweza kufuta. Sema amina. Hebu soma hapo msomaji wetu. Ndio. Anasema na watu wa Israeli walisumbuka sana. Lakini Sauli alikuwa amewapisha akisema, na laaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni, nipate kujilipiza juu ya adui zangu. Ndio. Basi hakuna mtu miongoni mwao aliyeonja chakula. Ndio. Na watu wote wakaingia mwituni, na humo kulikuwepo na asali juu ya nchi. Na hapo watu walipokwisha kuingia mwituni, tazama hiyo asali ilikuwa ikidondoka, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyetia mkono nini? Rudia. Mkono wake kinywani, kwa sababu hao watu walikuwa wakiogopa kile kiapo alichowapisha nani? Alichowapisha Sauli. Kusema alikuwa anamwogopa Sauli. Kilichokuwa kinaogopa ni kile kiapo kilichofanya nini? Kilichoapishwa juu yake. Wanasema alaaniwe. Kwa ina maana naweza nikasema watu walikuwa wanaogopa laana, kusema tukila tutalaaniwa na watoto wetu. Naongea na watu. Kwa kila mtu lazima aogope. Kwa sababu gani? Ya kiapo. Lakini angalia, huyu Sauli anawapisha watu, lakini mtoto wake hakuwepo. Ndio maana kuna mateso unateseka. Aliapa babako wewe ukuwepo. Aliapa mamako wewe ukuwepo. Aliapa bibi yako wewe ukuwepo. Aliapa babu yako, lakini hawakufanya nini? Haukuwepo, lakini Yesu alikuwepo. Hebu soma endelea pale 26. Angalia kinachoendelea. Anasema ila Jonathan ni mtoto wa Sauli. Naongea na watu. Hivi naongea na watu. Kuna mtu ananielewa? Nataka upate kitu hapo. Hakunaga kiapo kinasimamaga hivi. Kikiwekwa lazima kitimize matakwa yake. Ina maana kama umesema hii familia tunaapa hawatakao waolewe, lazima kitimize. Unashangaa huolewi. Kama waliapa ya kusema hii familia itaisha kwa pesa, kitatimiza. Lazima familia ishe kwa pesa. Lakini nataka nikwambie, ipo damu ya Yesu Kristo ambayo inaweza kuondoa, ambayo inaweza kuharibu, ambayo inaweza kuteketeza. Sema fire, sema Yesu juu, sema Yesu juu. Nataka uwe Jonathan. Angalia kitotokea kwa Jonathan, mtoto wa Sauli. Ilitokea nini? Anasema ila Jonathan hakusikia. Hapo baba yake alipowapisha watu
kiapo, basi yeye akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake na kuichovya katika zega la sari, kisha akatia mkono wake kinywani mwake, na macho yake yakatiwa nuru. Nami nataka nikwambie, kuna watu lazima watiwe nuru. Tunataka wakina Jonasani kwenye familia ambao wanasema ili giza iliyopanda kwenye maisha yetu, ili giza si la kawaida. Yeye baba yake akasema sionje mtu yote, lakini Jonasani akasema potelea Morogoro, hapo mimi sikuwepo. Maandiko nasema alipoonja ile asali macho akatiwa nuru. Nami nataka nikwambie, acha nuru ikatokee kwenye ndoa yako, acha nuru ikatokee kwa watoto wako, acha nuru ikatokee kwenye biashara yako, acha nuru ikatokee kwenye kazi yako, kwenye elimu ya watoto wako. Nuru ikatokee. Sema nuru ikatokee. Sema nuru ikatokee. Mateso unayopita nayo ni kwa sababu haukuwepo. Hakunaga kitu mama kinachoibukaga tu. Kuna msingi ambao uliwekwa vibaya, na huo msingi ndio unasumbua watoto, na huo msingi ndio unasumbua familia yako. Lakini achukuliwe Jehova. Tumemleta Yesu anayeweza kuharibu kila misingi, anayeweza kuharibu kila kiapo. Sikiliza, unaweza kusema Peter Mabulambo unaongea nini? Angalia, ukitaka kujua hapa mimi naenda kumalizia, ili ujue kiapo kinasimamaga na lazima kitimize matakwa yake. Nasema kwako akitatimiza. Nasema kwako akitatimiza. Hata kama kilitimiza tunakiharibu leo, tunapasua leo. Angalia, fungua Yoshua. Fungua Yoshua. Unaweza kusema naongea nini? Yoshua 6:26. Yoshua 6:20 na ngapi? 26. Tuangalie aliwapisha nini na ilitokea nini baadaye. Unachokifanya leo, ndio maana Biblia inasema usiape. Usifanye nini? Usiape. Kwa nini nakataa? Biblia inajua kabisa, ama Mungu anajua ya kwa kiapo kina nguvu. Hakunaga kitu chenye nguvu kama kitu kinachoitwa kiapo. Ndio maana mtu anapoingia anaolewa kwenye ndoa, iwe ya kimila, iwe ya kwa Mungu Baba, lazima aapishwe. Nongea na watu. Hata serikalini lazima kuna kiapo ambacho anaapa, nitaitumikia nchi yangu kwa uaminifu. Hata kama ni mchungaji, hata kama ni mwinjilisti, hata kama wewe ama ni mwalimu, kuna kiapo lazima uwape. Unasema nitamtumikia Bwana kwa uaminifu na nitachunga kondoo kwa uaminifu. Kwani kwa sababu kile kiapo ndio kinasimama. Wanasema aliapa huyu mbele za watu, kwa nini ndoa yake ivunjike? Aliapa huyu mbele za watu, kwa nini atumiki vizuri? Kwani kwa sababu kuna kiapo. Hivi naongea na watu. Kuna mtu ananielewa mwenye uhai? Hebu mshangilie Yesu kama anabarikiwa. Hebu sema mwanangu hapo tuondoke. Anasema na Yoshua akawapisha watu wakati ule, akasema na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinua na kujenga mji tena kwa Yeriko, ataweka msingi kwa kufiliwa na mzaliwa wake, tena atakayesimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto mwanaume aliye mdogo. Sikiliza, hapa amewapisha miaka hiyo. Ndugu na watu, anasema atakayesimamisha nini? Mji tena atafiliwa na mtoto mdogo. Atakayesimamisha atafiliwa na mzaliwa wa kwanza. Ina maana yeye amewapisha, yakondoka. Ina maana kizazi kikaenda. Tunakuja kinachofuatilia. Fungua kwanza. Kuna mtu ananielewa. Usisikilize tu, tafakari kwenu kuko vipi. Usiseme tu watoto wangu ni walevi. Usiseme tu watoto wangu hawasomi. Usiseme tu watoto wangu hawafanikiwi. Angalia kuna kiapo gani. Mungu akupe nuru. Nongea na watu. Hawatu wakati Jonathan ameonja ile asali, Biblia inasema macho yake yakatiwa nuru. Lakini wale wakajiona wako sawa. Lakini Jonathan akasema, "Simuona babangu aliyefedhesha nchi,
Ukiendelea pale mbele, mimi nimekatisha kwa sababu ya muda. Kila kiapo alichoapa babu yako, alichoapa baba yako, alichoapa wajomba, leo kinapasuka. Hawe ni shangazi, hawe ni baba mkwe, leo tunapasua. Sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka. Yesu akubariki ukaishi maisha ya furaha. Bwana kupe nuru kama Jonathan. Wanaopokea nuru wamshangilie Yesu aliye hai. Sema napokea nuru. Sema mimi ni Jonathan wa familia. Hicho kiapo nimekiharibu kwenye familia yangu, hakitainuka kwenye maisha yangu, hakitainuka kwa watoto wangu, hakitainuka kwa mume wangu, hakitainuka katika jina la Yesu. Yesu akutende ishara ya wema. Wanaokushukia mwanangu, na ikawe hivyo. Yesu akakuinua kwenye masomo, haijalishi kwenu hakuna aliyesoma, lakini ukafike mpaka chuo kikuu. Hautakuwa kafara ya ukoo, hautaishi kama wao, hautaishi kama wao, hautakaa kama wao, hautaolewa kama wao. Yesu akakuheshimisha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sema Yesu anaenda kuniheshimisha. Sema Yesu anaenda kuniheshimisha. Hata kama waliapa ya kuwa tutasoma, sema nitasoma katika jina la Yesu. Waliapa ya kuwa hawatajenga, sema nitajenga. Waliapa ya kuwa hawatanunua gari, sema nitanunua gari. Waliapa ya kuwa hatakuwa na akili, sema hatakuwa na akili. Sema faya yenye nguvu. Sema Yesu tu, sema Yesu tu, sema Yesu tu. Inatumika na kwacho tumalizie. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Nimesikia hili neno Bwana, nami hakuna kiapo kitakachosimama kama ulivyomsaidia Jonathan, alivyosaidia Israeli, na mtoto wako huyo aliyoko mahali hapa, akasaidia familia yake, akasaidia ukoo wake, akasaidia kabila lake lililoingia kwenye shida. Kupitia yeye Bwana, nuru ikangaze tena. Maana imeandikwa ya kuwa nuru yang'aa gizani, wala giza haikuweza nuru. Naamini Bwana, katika watoto wako hawa hawatawezwa na giza, kwa sababu umewatia nuru. Kama Bwana Israeli iliponya kupitia Jonathan na watoto wako hawa, Yesu wakaponywe maboma yao, kupitia wao familia zao zikaponywe kwa jina la Yesu. Asiwepo wa kufa, asiwepo wa kufiwa, asiwepo wa kugua, asiwepo wa kuuliwa, asiwepo wa kuwa masikini. Bwana wawe matajiri, maana ulisema nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani. Nami naomba ikawe hivyo kwa watoto wako hawa. Neno kasema uingiapo utabarikiwa na utokapo utabarikiwa. Neno kasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Nami naomba Bwana, asiwepo kufungiwa malango. Hao watu ni wa kwako, wamekukimbilia wewe, hakuna aliyekukimbilia akaipika maishani mwake. Wote waliokukimbilia walikuwa salama mikononi mwako. Bwana, naomba usalama wa afya, usalama wa ndoa, usalama wa mifugo, usalama wa mashamba, usalama wa kazi, katika jina la Yesu Kristo hai. Neema yako Yesu wafunike kila mwenye pumzi aliyesikia. Sema nakataa kila roho za kulipiza kisasi kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mahali najifunika kwa damu ya Yesu. Mabaya kwangu si fungu langu, uharibifu kwangu si fungu langu. Nataka Bwana, ninatoka leo kwenye fungu la kukosa, ninaingia leo kwenye fungu la kupata. Kama Yakobo alivyotoka hana chochote kwa baba yake na mama yake, alipenda kwa Labani kwa mchumba wake, akarudi akiwa tajiri. Na mimi Bwana, iwe hivyo. Nikitoka patupu nirudi na vitu, watoto wangu wakitoka patupu warudi na vitu, mume wangu akitoka patupu harudi na vitu, mke wangu akitoka patupu harudi na vitu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kama alivyosema Daudi, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa. Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia, nami naomba Yesu unisaidie wewe. Watesi wangu wakaaibike, maadui zangu
nifunike na ulinzi wa malaika zako, wanizingire. Sifi mimi wala sitafiwa, siugui mimi wala sitauguliwa, kwa damu ya Yesu. Tuseme neema na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubariki na ubarikike. Bwana akuinue na uinuke. Neema iwe kubwa kwako, mabaya yasitajwe kwako, uharibifu usitajwe kwako, kukwama kusitajwe kwako. Wewe uwe wa baraka, nuru ya Bwana ikuangazie kila unakokwenda. Uwe wa baraka kama wale wenye ukoma walipotoka ni wenye ukoma, lakini walipofika mbele wakawa watu walio hai. Na ukawe hai kwa chochote. Ulitoka uko dhaifu, urudi ukiwa na nguvu. Ulitoka ukiwa maskini, urudi ukiwa tajiri. Ulitoka ukiwa mgonjwa, urudi kumeponywa. Katika jina la Yesu sema amina. Haya, mshangilie Yesu, piga vigelegele. Sema Yesu tu. Mungu akubariki.